Oh my! Oh my! Yes! Bwana Onai, muko vizuri. Yeah, this is Joseph Maranda Moses from United States of Bibleline. Tuko Bibleline, eh? Alafu hapa Bibleline mjue, tuko ndani ya Rilu Focus. Rilu Focus, Fajas TV, yani fisho, tunaona. Hapa ndio tunaangalia kila moto, Kenya yote mzima, Afrika Kusini, Amerika yote. Wanaangalia hapa ndani ya Rilu Focus, Fajas TV. Yeah, tuko na jamaa anaitwa Miguel. Ukimwangalia vizuri, ukimtafuta vizuri kwa Facebook, utampata. Anatoa video kali siku hizi ndio analead. Usione kama ni mchezo. Yeah, na mimi ni producer pia, tunasaidiana kazi, tuko na Colombo. Ni producer wa audio. Yeye anafanya video, mimi nafanya audio. So ukitaka kunipata vizuri, angalia huko kwa Facebook, utaona Joseph Freshton Live Studio, utaipata hapo. Na jina ukitaka kuangalia vizuri ni Evangelist Joseph Maranda. Hiyo majina yote inakuelekeza kwa mambo mzuri. Mambo mzuri wewe. Najua tunafanya vizuri. Yes. Yeah, tunafanya kazi bila mchezo. Yeah, tunapomua. Tunapomua. Tukutane uwanjani, ndio ujue sisi ni kina nani.